Naam, ni soka la ufukweni hilo. Sasa tuangazie katika upande wa ubunifu. Wabunifu wa mitindo na mavazi nchini wametakiwa kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia ili waweze kukidhi mahitaji ya soko la sasa kwa kutumia malighafi zilizopo nchini. Hayo yameelezwa na baadhi ya wabunifu wa mavazi kuelekea kilele cha onyesho la mitindo la Viraka Fresh litakalofanyika Machi moja au Machi mosi kwenye ukumbi wa Alliance Francaise jijini Dar es Salaam, ambapo wameendesha mafunzo kwa wabunifu chipukizi kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuvumbua na kuendeleza vipaji wanamitindo hao. Kuangalia jinsi gani wanaweza wakabuni, jinsi gani watabuni na jinsi gani waendeleze kubuni halafu watengeneze biashara katika ubunifu wa malighafi ambazo zinapatikana baada ya kurejeleza kitu kimoja au vingine. Kwenye haya masoko yetu ambayo yanashusha mitumba, kuna mitumba mingi sana ambayo kila siku inaingia na ambayo iliyopo. Ila mitumba ile sisi tunapoinunua na kuitumia inakopo thamani yake na hisi ni chache sana. Ila endapo sisi wabunifu tukaamua kwamba mitumba ile ile tukaigeuza na kuiweka katika mfumo mpya wa Kiafrika kupitia ile fabrics ambayo wametupa na sisi tukaongezea na material yetu ambayo tunayo hapa Tanzania au Afrika kiujumla. Kwa nimeona hiyo fursa kubwa sana. Wito tu kwa ma fashion designer wengine waendelee kujifunza, kuna vitu vingi sana kwenye masuala mazima ya fashion designer kwa sababu dunia sasa hivi inakuelekea. Tunahitaji watu ambao wanafanya vitu katika ubora. Designers tunaambiwa haya, unasikia designer analalamika, anasema jamani, sasa unajua sisi watu hawanunui vitu vyetu kwa sababu mitumba ipo, sasa tunafanyaje? Lakini sisi tumesema kitu kipo. Kwa nini usikitumie kama kitambaa? Kwa nini siwarudishie? So kitu ambacho unanunua kwa mitumba, labda umenunua kwa 500, wewe unaweza kutengeneza uuze kwa 100,000. Naam, tuendelee sasa tuangazie yale ya kimataifa kwa uchache.